Hello, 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 hello. It's Bitalio Appropriate Engineering. Tuko Msewe Darajani. Kwa leo tumefikia hapa. Kama mnavyoona, flame inawaka vizuri kabisa, kabisa, kabisa. Hii ndiyo combustion chamber yetu. Ishakuwa hivi leo. Naona chini huko inavyowaka moto. Moto unawaka vizuri kabisa. Huu ni moto wa kuni. Unaweza ukafikiri kama moto wa gesi. Hiyo ndiyo rocket. Rocket stove. Na huku combustion chamber inaonekana hiyo. Moto unakuja kwa juu vizuri kabisa. Kama mnavyoona, haya mambo ya Mr. Possible. Hii design ya Mr. Possible. Karibuni sana. Karibuni mjipatie bidhaa iliyokuwa bora kabisa. Hapa ndiyo mambo yako bambam kabisa. Kuni yetu zinaingia hapo. Moto unatokea kwa hivi, ina hit hii combustion chamber. Naona kwa hapa, njoo onyeshe vizuri kwa hapa moto ulipo. Naona moto huu, moto unaonekana hapo. Vizuri kabisa. Kwa flame inapokuja hapa, tutaweka heat plate hapa. Heat exchanger. Na hewa inaingia hapa ya baridi, inatokea hapa hewa ya moto, inaingia katika compartment yetu ambayo kesho tutaanza kuitengeneza kabisa kabisa kabisa. Chini ya miaka. Sana na hii. Hii dryer za kuni. Tunazipata hapa kwa mikono mosikia. Pia tunaweza kufanyia uonyesho. Licha kwamba ni kazi kubwa kidogo. Karibuni sana kwa dryer za namna hii. Mr. Possible ana possibilize mambo. Wale wa vijijini hamna haja sasa ya kupata taabu, kusausha pilipili, kusausha nanasi. Hapa ndio solution kwa Mr. Possible. Aje kwa possibilize jambo la kwa mashine mbalimbali. Karibuni, tunapatikana kwa Dar es Salaam, Msewe Darajani. Kwa sababu kwa sababu. Gracias.